Kama ningekwambia sababu kuu inayokufanya maisha yako yasibadilike, sio kukosa kipaji, sio kukosa connection, na wala sio hofu, ni comfort. Kwa sababu comfort haipigi kelele, lakini inakuibia ndoto zako taratibu bila hata wewe mwenyewe kufahamu. Comfort ni pale unapoacha kujisukuma, pale unapoacha kujaribu vitu vipya, na pale unapoanza kusema niko sawa hivi hivi, nitajaribu hata mwaka ujao, kwanza bado nina nafasi. Kwa mwanzoni unahisi utulivu, unaona kama kila kitu kipo sawa, unalala usingizi nyororo, lakini polepole kuna kitu kinabadilika kwa sababu unaacha kukua. Hauwezi kukua kwenye comfort zone. Hebu fikiria hivi, mbegu inapopandwa chini ya udongo inakuwa imejificha, lakini ikikaa sana mule kwa muda mrefu inaoza, inabidi ipambane, ipasue udongo ili itoke nje, na huo sio adhabu, huo ndo unaitwa ukuaji. Hebu tuzungumzie neno kushindwa. Kushindwa kunauma ndio, lakini unajua ukweli, unakuwa umegundua kwamba hii njia haijafanya kazi, nitafute njia nyingine next time ili niwe bora zaidi. Kushindwa kuna kusogeza mbele kwenye next level, lakini comfort inakufanya ubaki pale pale, lakini uamini kuwa uko salama. Watu wengi wanaogopa kushindwa sana, wapo radhi wabaki kwenye comfort, lakini sio kujaribu kitu kipya. Na ukweli ni huu, comfort ni maumivu ya muda mrefu, lakini kushindwa unakuwa umejifunza kitu kipya. Moja inakusukuma mbele na nyingine inakuzuia kimya kimya. Hebu fikiria, mtoto akiwa anajifunza kuendesha baskeli, mara ya kwanza anaanguka, anaumia, anakuwa anaogopa hata kuendesha tena, lakini anapojaribu tena na tena, anakuwa na experience, anaanza kupata balance, mwisho wa siku anaendesha bila kushikiliwa. Je, angekuwa anaogopa kushindwa, si asingejaribu tena kuendesha hiyo baskeli? Na maisha yapo hivyo hivyo. Kushindwa kuna kufanya uwe bora kuliko ulivyokuwa jana. Comfort ni hatari kwa sababu inajificha kwenye maisha mazuri. Unaanza kusema angalau nina maisha mazuri, angalau nina kazi hata kama siipendi, angalau ninaishi, na hiyo angalau ndo inakuwa kiwango chako cha juu. Unaacha kujifunza, unaacha kuota, unaacha kuamini kwamba una uwezo zaidi ya hapo unapoishi, na hatari zaidi unaanza kuitetea comfort yako. Vitu vinavyokufanya wewe kukua unaona kama mzigo. Mabadiliko kwako yanaonekana kama mzigo. Hatari inaonekana kwamba sio lazima. Ndoto zinaonekana kama mbali, ngoja tu mimi niishi hivi nilivyo, mbona nipo sawa hivi hivi. Hiyo ndo comfort inavyoiba ndoto zako bila hata wewe mwenyewe kufahamu. Kuna wakati inabidi ukae chini na ujiulize, je, ninaendelea kukua au ninarudia siku moja kila siku? Kwa sababu kurudia sio maendeleo. Unaweza kurudia maisha ya comfort kwa miaka 5, lakini ukawa vile vile kiakili, kifedha, kiroho, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukua akiwa kwenye comfort zone. Lakini siku utakayoamua kutoka nje ya comfort zone, maisha yako yatabadilika. Utaanza kujichanganya na watu, utaanza kurudia vitu. Failure kwako itakuwa kama funzo ili next time uwe bora.
Utazungumza hata kama una hofu kichwani mwako, na hautaogopa tena kushindwa, na hapo ndipo mabadiliko yanapoanza. Sasa utawezaje kutoka kwenye comfort zone? Sio kwa kusubiri motivation, sio kwa kusubiri ujasiri mpaka uje. Inabidi ufanye vitendo. Anza kidogo, fanya kitu kinachokufurahisha kila siku. Fanya kitu kinachopingana na akili yako, kwa sababu hapo ndo unaupata ukuaji. Ongea na watu, zungumza na watu unaogopa kuongea nao. Jaribu tena kitu baada ya kushindwa, kwa sababu ujasiri hauanzi tayari. Ujasiri unajengwa kwa vitendo, na kila siku unapojaribu unaujenga ujasiri. Kila hatua unayofanya kwenye discomfort inakujenga kuwa mtu mpya, mtu bora, mtu anayejiamini na anayefocus kwenye maendeleo yake. Kumbuka hili kila siku. Kushindwa kunauma kwa muda mfupi, lakini bado kuna kufundisha maisha yako yote. Lakini comfort inakuibia ndoto zako, na bado inafanya uamini kwamba kila kitu kipo sawa. Jiulize leo, unachagua maumivu ya muda mfupi lakini yanayoleta ukuaji, au amani ya uongo inayokukwamisha milele? Choice is yours. Kwa sababu maisha yako bora hayapo kwenye comfort, yapo nje yake. Kama umejifunza kitu kwenye hii video, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na rafiki yako, na yeye ajifunze kutoka nje ya comfort. I love you guys. Thank you for watching.